YouTube tunapatikana live kuanzia dakika hii. Utatufuatilia kwa somo tunapatikana YouTube live, andika PMIC Moshi. PMIC Moshi. Karibu sana mnaotufuatilia watoto wetu ambao mko nje ya nchi, wale walioko Norway, Belgium, Marekani, karibuni sana na Bwana awahudumie na mlioko nchi jirani. Shalom shalom. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo kwa wale ambao naandika huko YouTube wanatufuatilia, Activating Kingdom Dominion. Activating Kingdom Dominion. Ndio ujumbe wetu wa leo. Activating Kingdom Dominion. Amsha ufalme na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Amsha ufalme wako na mamlaka. Siongelei tu habari ya ufalme pasipokuwa na mamlaka. Mfano maoa mwanamke alafu hakusikilizi. Ina maana wewe ni kweli ni mfalme umeoa, lakini huna mamlaka na huyo dada. Ndio habari ninayoiongelea. Ndio maana nasema amsha ufalme. Na kwa nini nasema uamshe huo ufalme? Ina maana sio kwamba mamlaka huna, ufalme una. Unao lakini hautendi kazi. Leo nitaenda kuamsha pale nyota yako ilipalala, itasimama tena. Leo nitaenda kuamsha biashara za mtu. Leo nitaenda kuamsha biashara za mtu. Leo nitaenda kuamsha ndoa ya mtu. Leo nitaenda kuamsha familia ya mtu. Nasema pokea. Hivi siongelee habari ya ufalme ambao haupo. Naongelea kweli ufalme unao. Kweli wewe baba ni mzuri, lakini mke huna. Hapa sasa utaanza kunielewa. Kweli udada ni sister of all, lakini hana bwana. Leo tutaprofesai, tutaamsha nyota ya mtu, tutaamsha pale ilipolala, tutaisema nyota ilipolala, tutaiamsha. Utaanza kutawala, utapokea mume wako, utapokea watoto, utapokea biashara, utapokea magari. Huko ndiko kuamsha. Nilikuwa nimekufundisha kwa habari ya ushirika au mahusiano. Ndio somo ninaendelea nalo leo. Bwana Yesu asifiwe. Mahusiano niliyoyasema si habari ya mtu na mume au mtu na rafiki yake. Ni mahusiano kati ya mtu na Mungu. Je, ulivyoumbwa ulikuwa wapi? Nikasema Adam alipoumbwa alikuwa katika bustani ya Eden. Lakini nyoka akaja akavunja ushirika kati ya Adam na Mungu. Hivyo ushirika ukawa haupo. Mungu akaona wacha nimpoe Adam kwenye bustani ya Eden. Ndilo somo tulikuwa tunaendelea nao. Kwa nini Adam alijikuta yuko uchi? Kwa sababu ushirika wake na Mungu ulikuwa umeshaondoka. Ushirika na Mungu ukiwa umeondoka, akafuliwa yale macho yenye kumsitiri, yakabaki macho ya kujiona yuko uchi. Ni sawa sawa vile ambavyo unapofunguliwa ripoti na daktari, unaenda kupima damu, unaambiwa una HIV, unaambiwa una sukari, unaambiwa una pressure. Ina maana pasipo kuambiwa usingejua una HIV. Lakini ukishaambiwa una HIV, unaanza kulala na kutetemeka, homa na kuanza kutapika na kuharisha. Hivyo ushirika kati ya Adam na Mungu ulipoondoka, ndipo Adam alijikuta yuko uchi. Kwa sababu mwanzo Adam alikuwa uchi, neno nasema alikuwa uchi na hakuona haya. Kila mabaya uliyoyaona leo yaondoke kwa jina la Yesu. Kila mabaya uliyoyaona yaondoke kwa jina la Yesu. Mabaya yako popote alipo yaondoke. Adui yako mabaya uliyoyaona na tabiri yaondoke. Nasema mabaya yaondoke. Nasema magonjwa yaondoke. Nasema madeni yaondoke.
Marekani au hata yuko Marekani. Unachunga ng'ombe? Na uko mtii? Je, umepanda basi lipi? Ukiamka kawaida unajikuta uko mtii. Hicho nikakwambia kwamba vile unavyojiona katika roho ndivyo ulivyo. Hivyo mtu anapokuwa amelala, mtu anapokuwa amelala, ule utu wa kawaida unaondoka. Ule utu wa kimungu ambao Mungu anamtaka Esther awe. Kwa kuwa Mungu anamtaka Esther niwe mmiliki, utu wa kimungu unapumzika. Ndio maana kuna usiku na mchana. Kwa nini kukaa na usiku na mchana? Ili mchana nije huku na kwa manabii, niende na wapi? Lakini usiku nipumzisha ule utu wa kawaida, ile physical kawaida ya mtu. Kisha katika roho ila mbao ndiyo ivali kwako, utende kazi. Hivyo nikakufundisha kwamba ukiota katika roho naendesha gari, ukiamka profesai gari lako litokee. Kwa sababu ndivyo ulivyo. Ulivyo katika roho ndivyo ulivyo. Si hivyo mtu anapokuona. Wacha mtu anakutazamia chini, anakuona leo unamwomba lifti, anakuona leo unamwomba msaada wa chakula. Hauko hivyo mama. Leo nitaamsha ndoto zako. Leo nitaamsha kila Mungu anataka uwe. Amsha. Unakumbuka ndoto? Mkanyosha wengi hatukumbuki. Ujanja nao tumia shetani. Ukiwa umelala usingizi, anakusubiria pembeni. Roho na mwili havioperate pamoja. Takusaidie. Roho na mwili havioperate pamoja. Niambie kwa nini? Utakuta unatamani kunywa pombe, lakini roho inakwambia, "Mdada mzuri hivyo unakunywa pombe. Hebu acha." Hebu kabisa roho inakwambia acha, lakini asira na tamani. Ndio maana Paulo anasema roho ilinizuia lakini mwili ulitamani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ila roho anayokuambia ndio wewe, na siku zote roho haparati na mwili. Mambo ya mwili ni ya mwili na mambo ya roho ni ya roho. Hivyo lazima ukubali kukaa katika roho. Kufanya kile unachokiona katika roho, kimanifest. So utafanikiwaje? Ni kutaka kila siku unapoipata ndoto, ukiamka tu, comment, endelea na maombi. Andika, endelea na maombi. Na leo nitakapokuombea, utakumbuka ndoto zako. Na huyo ndio alivyo. Yamkini mwanadamu angefanikiwa kujua ulivyo katika ndoto, angesha kukuhamisha. Na ndio maana leo mtu anapokukuta wewe umekuwa mbunge anapisha. Kwa nini anapisha? Hakutua upande wako wa pili. Upande wako wa pili ni wewe unaonekana katika ndoto. Ndio maana unakuta labda unaongoza watu kwenye ndoto, lakini ukiamka wewe ndio mbunge. Unaongoza watu, unaongoza watu. Ukiamka hivi wewe ndio mtu wa namba moja. Ulishaje kujiuliza?